maua nimenunua, nataka hii kuwapelekea wanafunzi wenzangu sababu mimi ni mwanafunzi wa KCA University. Okay. Ambaye niko tadia. Naam. Nataka kuwapelekea wasichana wale ambao tuko nao ni wa kuwaishia best Valentine. Nai? Na hii ni ya madamu wa nyumba kumwapreciate kwa sababu ya kuniweka fit. Hii siku ya leo biashara unaona inakaaje? Leo biashara iko chini. Iko chini? Kabisa. Nadhani wa Kenya wana pesa ama pesa iko kwa mifuko ya wa Kenya. Mimi kwangu hii siku ni biashara. Ni biashara. Lakini nitaendea wife na kaka kitu nyumbani. Hata utapelekea maua. Hata kama ni sukuma. Leo hatuwezi sema ni mbaya sana, lakini kuna wakati tulikuwa wanatukubalisha tuende huko kwa ma street, tunaweka mahema huko. Tulikuwa tunakubalishwa na county government. Unajaribu kusema kule mauzo iko juu. Mauzo iko juu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi sana, tulikuwa tunaenda designated places. Kuna zile places walikuwa wametu allocate tuende. Sasa mimi leo nitapelekea watoto wangu. Hata walikuwa wameniambia jana, daddy ukumbuke kutuletea maua. Kwa hivyo hao ndio nitapelekea kila mtu rose moja. Lakini the daughter ako boarding school, atakuja on Saturday. Kwa hivyo pia lazima nitamuwekea. Kwangu mimi naona siku ya leo ni kama ni siku ya wapenda nao. Siku ya leo unajua ni special. So lazima to show venye tunapendana. Okay. Yeah. Hii ni time next una ile kama penzi imefichiwa mahali wewe inatokea. Leo siku ya upendanaji. So we have to make it somewhere better than the other days, eh? Okay. Yeah. I just want to take this to my wife. These are just a specific day for me to just symbolize and show my love to her. Okay. Yeah. Wateja wako wengi wao ni wanaume ama ni wasichana? Wengi wale wamenunua maua na ni wateja wangu, wengi ni wanaume. Unafikiria kwa nini? Kwa sababu wanapelekea madimu wao. Wateja wako, but pesa ndio hakuna. Ya kulingana na vile tunaona, wateja wako, but pesa ndio hakuna kwa watu. Hata hiyo kidogo wanacheka kamua tu kwa sababu ni siku ya wapenda nao. They say it's a day for lovers, however I think it's just a day to spread love to everyone, not just lovers. We just decided to, you know, an act of love to people who are less fortunate, who are not expecting this. Yeah. Fly zinaendea nani? Hizi zinaendea mama ako mtaa. Unaweza mtaja jina? Tricky. Unapenda sido? Napenda sana kwa maana nimekuja hii flower. Why have you decided to buy flowers for your mom? Because my mom has been with me. She gave birth to me. And she's been a nice mom. I can say that. And I really love her. So she's special to me. And I'm buying her flowers to show my appreciation. I believe in making other people happy, and if giving someone flowers will make them happy, then that is how I'll make them happy. Then I do it. Okay, you have bought some flowers. Yeah, we bought some flowers. Who are they meant for? They are meant for Maya, a fiance. Your fiance? Yeah, sure. What's your message to Maya? I would really let her know that I really love her. And on this very day, I want to let her know that Valentine's is not only on this day. Valentine's is each and every day to the end of the road. Kioro inamaanisha ya kwamba maua zinaenda kuenda. Leo ndio siku tunapatikanaga. Wewe mbona una flower? Sijui nishapeana. Umepatia kavinje moja? Imebidi apewe juu otherwise usipofanya hivyo utalala nje. Uko na message gani unazaambia kavinje? Nampenda sana. Mimi na yeye ni kama Mombasa Road. Unamaanisha? Unajua jamii ya Mombasa Road haishangi. Sasa mimi na yeye hatutawaiisha.